supposed to be? Where, Kijana? Eh? Where are you going? They have gone different ways. Be where you're supposed to be when the bell rings. Do you know you're competing with Alliance? Eh? Apa tunakimbia, changamka. Yeah. And where's your shot? Tulikuwa na kinyasa. Basi kimbia, run. Wewe, unafanya nini hapo? Can you go to class? I show me River Omo. Omo, River Omo. It's your turn. I show me Ubegsistan. Ubegsistan. Kazbegstan. Kazbegstan. Just a game. Nice kimati sana hiyo kimati kinazuba sana na hiyo nguo yake moja hiyo kikitenge eh kinashindana kwa hivyo ni nguo anashindana nayo eh kimati na acha ni umetoa wapi shopping kwani wazazi walikuja nimewekea watu kimati matron brayo alikuwa brayo and why is it dirty under your bed mwenye anafanya ngajute hapa leo alisema afanye so utakaa kwa uchafu juu hajafanya duty mimi nimefanya kwangu na washanga choo. Na nikuulize. Mm. Hii blazer sio ile ya ule mpenda masomo? Hii ni kufanana zinafanana. Eh. Na kwani uko dorm saa hii mchana? We are at game time. So games unafanyia kwa kitanda? Changamka, run. Okay. I told you Alliance hii wanakimbia wewe na Keti. Yeah, and you are competing with them. Harakisha. Sawa. Brayo. Gereji. Kali grab.